huko huko atuwezekana watu wa gava we wega tawega goodness like goodness uri awari muemerekia ugwitwo Joyce Gituro uri riu urandikirwo wira ni thirikari ya county ya Machakos ni ekorete haseke angatigwo athamitie kanua hakuhi aingirwo ni ngi kanua ni kurigwo ni wakuga thutha wake kuingatanio gwake agaikio nja kiriu ni murio uri awitagwo Jake Nyanjom Kalas bonaga kimumemerekia wa HBR ni gukorwo ararutira wira thirikari o area Gen Z mararuruganira Jakes araheenereirie mami wao ati aramwonia guthungutha rwimbo rwa angukanayo arambia kumwira ati mahingure murango niguo hakorwo na bathi ya kuigana riri ringi Jakes araikia mami wao jam aracoka arahinga murango na ihenya mami wao enja Joyce aranjia kuringaringa ahingurirwo nake Jakes arakiuga huku atuwezekana watu wa gava uhoro ndukire hau gatoro kandeto ni ati andu ni marambirie kuria uria kurathire na mbere thutha ucio amu marakihoera Jakes ndagake abductwo woi Jakes igaitu. So mathe, nataka kukufunza a new dance sasa. Ile nini yenye nimeona watu wafanya challenge? Ndio hiyo sasa inaitwa anguka naye. Sawa. Sawa. Boss, unaruka unaenda wapi? Sinaona kama wanaruka wakichukua risha. Acha nicheze ngoma nikuonyeshe. Kuna mali unakosea, kuna mali unakosea. Kuna mali unakosea. Unaona kwa elbow unafaa kwenda anguka naye. Unanipata? Anguka hivi. Unajua kuna pati nafika tunasema one leg. Si one leg ni hivi. Today the most please. Wapi? Kama nitaanguka nyuma wewe jini. So hapa acha tuanze sasa. Where? Si umeniambia nene hivi. Tunahitaji more space mwana hapa. Wapi? Yes mwana hapa. Hapa? Hapa. Sio huko ni bali ita record. Ita record, wewe fanya hivi. Soma nyuma kiasi. Hapa. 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 Sasa nataka uende hivi. Koreni kabisa? Ah, twende. Nyumba tuwezi kana watu wa gava. Huyu mtoto hana adabu na vile mamake alikuwa serious na hii class. I will rock this energy with my kids any day any time. Jakes naweza anguka na mom please. Haya usio kai kai kiria kai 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 anaenda kushandishi mamu wa Jakes. Tukuje salamu. This is how we'll keep pushing baba Charlene atoke hiyo state house. Umeniwa na kicheko kuja unikule sasa. Tukimaliza na Ruto tunaingia kwa wasi wa radio wenye wanasema utawin 1 million ukijibu ni mnyama gani. Hai. I see it coming, well done. Jakes occupy the house. Imagine kufukuza mtu kutoka kwake. Jake, your mama don't suffer for your hand. Part 2. Jake alikuwa abducted. Justice for Jake, he occupy house. Hashtag. I saw that coming after I had tunahitaji more space. Kai. In my head, I was like fungia, fungia ya inje. Na boom, mlango kufungwa. Wait, I had not seen this coming. When je utahama bro, wait for Wagetura to get inside utangu kanayo. Aki Jakes haujafanyia mampoa. Hii igekuwa 1980 size ugekuwa X yo. Jai. Boss unaruka ukienda wapi? Kai amejipata nje kimchezo. Ameanguka into the trap. Watu wa gava were just cheering. I didn't see this coming. Gai Gituro witu. Geri fotera seseni ya musenene koku mahadhini wa YouTube gikuria na gitio tukia wagu subscribe go share na go comment kenda wa video ino na ndukariganirwo ni gutrumirira thini wa TikTok na Facebook musenene koni jitago musenene ki wiga tu.